Majamamu na naje za class tukiwa United. Wewe tunakuona unataka kutuingisha Manchester United kinjaro njaro. Siongelele hiyo United, naongelelea Unity. Unity kwani huku ni chikoni? Kwani huko umeamkia busa sasa Unity na chikoni zinatoa nani? Hai kwani unatania sichui? Sinasikianga mamangu akiniambia nimchukulie kichiko kwa wall Unity. Hata wengine tu mnafaa kwa mnatumwa kazi kia cruise huko kwa mashamba. Jegi tusianzane. So wase, nilikuwa nauliza kati unaweza form group za discussion. Hai wewe ma group achia wa mama wacha ave. Jegi si lazima kwa udai pia unaweza endelea tu kuona giza peke yako. Na unagiza kwani natumia mwezi kuona? Yaani uko na tu bahati tu nifanye tu ene mkubwa kuniliko. Wala ningekosea tu nizaliwe miezi mbili mbele yako. Ningekuanisha kulani. Niende kwa mchawi na namba yake iko tu hapa kwa posta. Na by the way sikumbuki nikiambia mtu achangi. Hii class inapiga kelele, class prefect tu ayu. Hayuko. Jana tukutane staff room nimekuambia unijibu. Hebu sasa hisi ni nini? Ni nani huyo anapiga kelele hadi namsikia nikiwa staff room? Ni huyo anaambia hata form group za kwenda kuiba chakula jikoni. Jana leta masikio hapa. Mwalimu si mimi. Si huyo. Wewe atumesema ni nani? Ule pale anakaa jana usiku. Jana leta giza hapa ama nikumulike upotee. Mwalimu pole. Sijasema uongee.